ima kwa miguu au mikono. Lakini tukiangazia taarifa nyinginezo tofauti za tabasamu katika mapenzi ya kufa kuzikana ni kwamba mlingoti mmoja katika mtaa wa Old Ferry kaunti ya Kilifi umeibuka kwa kivutio na kupendwa na wapenzi wanaofika na kukata kauli ya kula kiapo cha mapenzi wa kufunga kufuli kisha wanatupa funguo baharini kama ishara ya kutotengana daima. Na mamia ya makufuli yamefungwa katika mlingoti huo ambao unafahamika kama kufuli ya mapenzi. Na Francis Mtalaki, sijui kwamba alikuwa na kufuli na akafunga yake lakini alizuru eneo hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo. Ni mlingoti ulioko mita chache kutoka fuo za Baharini mtaani Old Ferry County ya Kilifi. Mamia ya makufuli yamefungwa hapa na wapenzi waliokata kauli ya kula kiapo cha mapenzi kati yao kupitia kufuli na kisha kutupa funguo baharini. Kuna yangu hapa. Ndio hii. Israel Katana Dadu, mkazi wa Kilifi amekuwa katika maisha ya ndoa kwa miaka 7 sasa. Baada ya miaka 3 ya ndoa yake, yeye na mpenzi wake waliamua kufika hapa na kuwa baadhi ya wale waliofunga tena ndoa zao kupitia kufuli. Tulikuwa katika hali ya matembezi tu ndio tukafika hapa, tukapendezwa nayo mandhari ya huko chini, lakini hii kitu mimi ninachoamini ni kwamba ukishafunga hapa ni kama vile umefunga pingu za maisha mbinguni vile Biblia inasema. Kufuli hili lenye maandishi ndilo lao, anasema hajutii uamuzi aliochukua miaka 4 iliyopita na kila mara akiwa Kilifi mjini huzuru hapa kuangalia kufuli waliofunga kisha kutupa ufunguo baharini. Kwake linamkumbusha ahadi aliyoweka na barafu wake wa moyo kiasi cha kuwa endapo ndoa yao itakumbwa na msukosuko hujikumbusha ahadi aliyoweka. Inamaanisha mshafunga pingu za maisha, kwa sababu ukiwa nayo kuna ile labda pengine unaweza fikiria sasa umekosana naye labda kitu kidogo useme acha nikafungue nije ni sasa ukisharusha kule kwa maji ni kwamba hiyo funguo hutaipata tena, na ni kumaanisha mshafunga maisha na ndo ni hivyo, hakuna kuachana. Watu wanichukulia hii inafanya kazi kabisa. Wengi wanafunga kila siku yani. Yeah. Hata sasa hii tunaona kama hii kuna moja mpya njana hii. Endapo mmoja wa wapenzi hawa waliofunga mapenzi yao kupitia vifuli hivi wangetaka kuachana, basi ni sharti mmoja wao aweze kupiga mbizi baharini ili kutafuta ufunguo wa kufuli hicho. Na mmoja wao akifariki itakuwaje? Sasa itabidi yule mwenye ameachwa ajipange, haja angalie ile pandiloko yake aikate airushe, alafu wapangane kuja wambani ingine sasa na ule mpenzi mpya. Kulingana na kasisi Richard Otieno kutoka kanisa la ACK Mombasa Memorial Cathedral na wakili Matthew Nyambena, hatua walizochukua wapenzi hawa si hakikisho kuwa ndoa yao itadumu na kwamba sheria haitambui walichofanya hapa. Hiyo haiwezi kupeana ile guarantee kwamba ndoa hiyo itasimama, ya kwamba upendo huo utazidi kudumu. Na ndio nikasema wakati mmoja kwamba ni nani amewahi kufanya utafiti na kwenda kujiuliza hawa wapendwa waliokuja wakaweka vifuli hivi hapa na wakatupa vifunguo baharini. Je, bado wangali wako pamoja? It is part of superstition. Those who believe it, okay, they can stay in that marriage because they want to stay. But legally, if they were to come for divorce and somebody was to raise an objection that you've not gotten the key, I think the judge will go ahead and grant the divorce. Mlingoti huu una maandishi ya kufuli ya mapenzi kwa lugha ya Kiitaliano, Kiingereza na Kiswahili. Katika mataifa ya Marekani, Uingereza, Ufaransa na Italia, tamaduni hii imeshahidi na kukopa kutoka bara ya Europa. Francis Mtlaki, Ringa Citizen, County ya Kilifi. Ai, tukiachana na hayo, manake najua Francis Mtlaki amefunga kufuli yake na pia mwenzake Patrick. Lakini kitu ambacho kimetoa matumaini kwa